abantu ba Mutembei muri mwesi. Hamjambo. Nataka kuanza na watumishi wa Mungu, the clergy, the family of Mzee Kigoro, to recognize my leader, Raila Amolo Odinga, all the politicians, the governors, my friend from the neighboring country, Kizza Besigye. I didn't see him as I came in. Na wale wote mmekuja hapa. Zote tumeunganishwa leo na Mzee Kigoro. Kwetu tunasema, unajengewa na ile miti wewe mwenyewe umekata. Ukiangalia, utaona ile miti Mzee Kigoro na familia yake wamekata. Umeona tenti meja. Amelea watoto wanafanana na yeye. Ndio unaona wakiwa introduced, marafiki zao wanasimama wote. Wakati nilisoma historia yake, nilifikiria nasoma maneno ya George Kigoro. Mtu wa kujenga, mtu wa kuunganisha watu, mtu wa kujitolea. Mimi nataka kusema mzee amelala, lakini hajaenda. His ideals, his deeds will live through his family. And I want to ask the family to be proud of their father's legacy. Let that be something to comfort you during this time. Nikisema mafupi sana, wakati mwanajeshi anazikwa, bunduki zinalia. Wakati kasisi anazikwa, wanakuja na zile nguo zao zote. Tukisika mwanasiasa, wacheni tutwange siasa kidogo ya kumsidikisha. Baba ashanena ya kwamba tumefinyiliwa na hii serikali ya kunyakua. Hawezi nyakua kila pesa ya mtu umuache bila chakula ukisema ni kodi unatafuta. Hawezi ondoa pesa ya shule, tulijua free primary na free secondary. Sasa tunasikia watoto wakiitishwa pesa kila mahali. Huwezi anza upanguzi kwa watoto wa university. Uwe na method ya kujua ni mtoto gani utapatia pesa, ni gani utagandamiza. Hiyo ni kuharibu elimu. Gharama ya maisha haiwezi panda mpaka kila mtu anatetemeka kwake nyumbani. Mimi nasema, kwa vile mazungumzo haikuleta mambo ya gharama ya maisha, Wakenya mkumbuke, katiba imekupatia nguvu. Kila mtu aende kwake nyumbani, tujiulize ni lini tutasema enough is enough. Ni wakati gani tutasema kama wananchi tumechoka? Baba amesema punda imeanguka. Punda ilikuwa imechoka, sasa imefanya nini? Imeanguka. Hii ni wakati mbaya. Tunahitaji watu wa ukweli. Tunahitaji watu kama Mzee Kigoro. Watu watasimama na Wakenya kwa njia ya ukweli. Wale wako bungeni, kila mtu afanye kasi mahali pake. Sababu kila mtu wako na nafasi yake. Kama wewe ni wakanisa, fanya kasi mahali unasimama. Kama wewe ni gavana, ni mbunge, ni senator, na ninafurahi sana nikiangalia Senator Omogeni na dugu yangu Senator Onyonka. Sababu wamejitolea na wananena, tunawasikia. Endeleeni kunena na wengine mjikakamue. Musimamie wa Kenya, hii ni wakati mgumu na ndivyo nchi yetu iweze kusimama. Mimi ningesema Mzee Kigoro amefanya kazi yake. Sisi hatujui siku zetu hapa duniani ni ngapi. Wacha tufanye kazi kwa bidii na tuwe na nguvu ya kusema ukweli. Hata ukiumizwa, umizwa na useme. Hata wale walipigania hii nchi na wamepigania mpaka mahali tuko, wameumizwa. Huyu baba ameumizwa zaidi. Lakini hajakoma kunena.
Wacha kila mtu anene, akisimama mahali pake, ndivyo tuokoe nchi yetu. Sababu iko tabuni. George, ningependa upokee rambi za wale wenzetu na Besije ambao hawakuweza kuja. Wengi walinitumia message kuniambia nikifika nikupatie rambi zao. George anafanya kazi na watu sio kwa Kenya peke yake. Ni kwa bara la Afrika na kwa ulimwengu kuunganisha watu kama baba yake alipokuwa anafanya. Mimi ningesema Mungu awabariki. Abariki jamii ya mzee Kigoro yote na atubariki kama Wakenya wakati huu mgumu. Na amlaze mzee wetu mahali pema peponi. Asanteni. Sasa nikiketi nitaita ndugu yangu, rafiki yangu ambaye tunapambana vilivyo kwa niaba yenu na yeye. The Honorable Governor Emeritus Wycliffe Oparanya.